jina bwana, jifungue roho bwana. Naweza kukuambia kwamba ringtone wewe unajua, ringtone na poko wewe unajua, kama kuna mtu mwenye anakupenda hii Nairobi ni Justina Siokawa. Madam 2020 mwenyewe. Kama tungekuwa unapenda ringtone, unajua ringtone ni dangerous sana. Ringtone anakataa. Wa ni chairman wa gospel, ringtone na poko na angependa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na yeye, unamwambiaje kuhusiana naye? Justina nani? Siokawa. 2020. Okay, mimi kwa kusema kweli sijai msikia. Ai. Ongopa Nairobi, ongopa Nairobi alai. Madam, wisi ngachoma. Wapi katika chisa?